Wewe ni aje? Kwani unaweza hama na utuambii? Ama utaki tujue mahali una stay? Kama unaweza kuhama, tena na confirm hivi simu, nione kama ni mimi napigiwa. Uko sure ni mimi ama ni nani unapigia? Ni wewe, si of course karibu ni faint. Anakuambia unahama? Na hata lori imeenda 10 minutes ago. Manze kitu umeachwa hapa ni mtoi. Hakuna anything else. Mtoi wa 1 week. Na ameko kwa floor. Kukuja hii kona hii hapa nje. Kuipiga tu hivi ndio niingize gari hapa, nakutana mtoi. Ana nose bleed. Yuko nose bleed ameoshwa, lakini sasa unajua mtu akinose bleed hata akiosha kuna hii maji ukuji na hanga hapa pamoja na damu. Kutana mtoi macho red. Nini? Nimegongwa. Na nani? Unajua sana anaogopa kunionyesha. Ananifanyia. Juu amesimama nyuma yake. Na hiyo kukutana na yeye alitokea ile design ya ni kama amesukumwa. Ni kama nini? Tembea. Walikuwa wanampeleka wapi? Shule. Imagine being called one day by your neighbor only to be informed that your wife has left your 2-week-old baby in the house alone and packed up everything else. Well, this is the story of Levis Shisia, a man who went out for job hunting only to be called and informed that his baby is in the house alone and his wife having packed and left with everything. He had to start life from scratch, raising this child from a 2-week-old baby to a 4-year-old child that he enjoys playing around with right now. Welcome to today's episode of Candid with Yvonne. My name is Yvonne Kawera, and this is Levi's story. Big boy. Naitwa Levi. Nitegemea ni bushi gani ulienda. Filtered kama shule. Okay. Na umetoka wapi? Nimetoka Western. Kakamega County. Uko Mumias. Somewhere kunaitwa Buchifi. Okay. Ndio wazazi walizaliwa. So mimi nimelelewa hapa Koma, Embakasi. Ndio mama anaishi mpaka saa hii. Nimesomea Imara Primary School iko Kayole. Alafu kuna shule inaitwa Namulungu High School iko Western, Bungoma County. Ndio nimesomea. Alafu college nimesomea hapa Kenya Poly. Okay. Ulisomea course gani? Somea electrical engineering, electrical and electronic engineering. Kini power option. Kazi nimefanya kwa Wahindi sana. Okay. Fanya kampuni kadhaa. So kwenye nilianzia najiita MJ Vekaria. Hao ndio wamenilea. Na ndio nikajipeleka shule. Mimi babangu alinikataza, sitaki pesa yako. Ile pesa unapata straight shule. So, nijijenge. Zunguka makampuni kadhaa. Jipata hata niko nje Nairobi. Naenda Coast. Nimefanya huko Nyahururu, fanya Nakuru, fanya Gilgil, fanya yani karibu everywhere. Lodwar. So nikiwa Mombasa nikakutana kama mrembo. Kawaida mwanaume lazima utie bidii. Unarusha hata kuku kitaka kumshika. Unarusha mahindi. Kuku anajileta mwenyewe tu. Hivyo ndio nilifanya. Kiswahili tamu. Ilikuwa Kiswahili ya bara lakini yeye naye alikuwa ananichanganya na nyingine huko Coast. Lakini bado nilimuini. Hadi kafika place mpaka tukaamua to move in pamoja. Mlimove in pamoja kwa situation inakaje? Tulidate for like 3 years kwanza. Kumove in ball ndio ilifanya. Nikawa place alikuwa anakaa ni kama alikuwa anakaa kwa kazini yake hapo South Sea. Hakuwa anapelekana poa juu ya maybe ball kitu kama hicho. Alafu hiyo time pia
unajua ukiwa under accommodation ya mtu afurahi in case umepata nini ball, anajua maybe unaleta watu kwa nyumba yake, so wakakorofishana kidogo, nikamwambia aje. Come baby come. So tukatulia, ball ka grow. Ndio kuna hizo challenges za kinyumba, lakini tuliweza till aka give birth. Okay. Tulimove in, akawa tulianza vizuri sana till a certain neighbor kahamia hapo. Neighbor alikuwa na mseku wake, so alikuwa na share jina, kawa ubeshte ukaingia hapo, walikuwa friends. So ikawa mimi nikitoka nikienda hustle, au wanabaki pamoja, hata wanashinda hapo wakipika, kula, wanasaidiana job juu yeye alikuwa ball, so yeye anamsaidia kama sis. Hata walikuwa wanaitana masis. So ikawa mimi naye safari zangu haziishi, ndio tena zinazidi. Ni kama mtoe alikuja na kisahani yake. Alikuwa ananiletea, anatayarisha sahani before akuje. So job zikawa mingi lakini nje Nairobi. Okay. So nikienda na spend huko like 2 days, 1 week, 2 weeks. Life inaendelea poa. So huyu neighbor kukuja, akashindwa mbona huyu mzee wa huyu hakai hapa. Msichana ko lonely nini. So siku moja ndio mambo yaharibike. Ilikuwa mbaki 2 weeks. Wife ajifungue. Hiyo time nilikuwa nimeenda Kericho. Kuna mwenye alikuwa ameniconnect na maengineer wa kule Kabianga University, ilikuwa inajengwa. I think kufikia sasa washamaliza. Kawa niende nichukue hiyo job ya stima. So mimi nikaenda nikapeana quotation, nikarudi. Kurudi huyo ananipigia story ati neighbor amekuja hapa, alikuwa anakutafuta. Umng'ole heater ilikuwa imekwama kwa socket. So alikuwa anataka umtolee. Nikamwambia umeenda zako safari, lakini unaweza come anytime leo ama kesho. So story zetu zikaanzia hapo. Na bwana yako kweli uko sure ameenda safari ya kijob ama ako tu muhimu tu na kina Njeri? Unajua kina Njeri wakisikia mtu ako na pesa wanapenda sana. Akamwambia hapana, wewe niko sure ameenda kazi. Mimi wangu alikuwa ananidanganya tu hivyo. Anadanganya kwa Mombasa, ako wapi, Kisumu nini. Nilikuja gundua ako tu kwa lodging huku na Njeri. Sasa hebu wako mchunguze sana. Kumbe huyo ana copy. Imebaki tu kupaste. Ile copy ni paste. So mimi nikakuja nikamwambia ile job omba zaidi. Naona dalili za kuipata juu mwenye ananiorganizea ni mtu mkubwa pale. So na anataka sana niipate. Ati nitaomba. So life kawa tunaendelea tu, akakuja kazaa after 2 weeks. Hiyo kuzaa life kopoa first week. The second week kabla ishe ndio nikapigiwa simu. Wewe ile job imeiva, kuja wakuone. Kuna meeting kesho. So kuja kuone, we ujiintroduce, wajue ndio electrical contractor. Nikaenda. Ukacha Nairobi wife na mtoi. Na mtoi. 1 week. 1 week. Okay. Na between and riches nilikuwa na 1200. Nikamwachia 200, kumwambia wacha nitumie fare, nikiwa huko nitaorganize nini. Sio ilikuwa tu, hata nilitoka hapo tumekula sapa. So ilikuwa ya kesho yake. Ajipange, alikuwa bado anakula ice. Hiyo nini yake imeisha. Craving. So mimi nika travel, nikabagain basi nikalipishwa 900. Nikabaki na 100. So hiyo 100 ndio ilikuwa mbele nyuma, ndio breakfast, ndio lunch, ndio mpaka sapa. Kasema nita survive. Kaenda. So kufika huko basi nilishukisha around saa 9. Ile baridi ya huko. Kaenda, mimi natembea tu nikafika kwa high court ya huko Kericho. Nikakuta mwochi wanaota moto.
Nikawaingiza box, nikawaomba tu waniruhusu niote moto. Nikakaa ota moto huku kukiwarm, nageuka naota moto huko nyuma. Juu nilikuwa na kasweta kadogo kako kanani warm. Kasurvive. So kufikia around 6:30 neighbor na Nicole. So mimi nilikuwa nalenga nikifikiria maybe taku ile tukusumbua, maybe ako maulevi zake. Sikuwa najua ananiokoa. Kulenga time inaenda, Jo anapiga, anamaliza kitu 30 minutes, anapiga tena. So simu ya 3 ndio nilichukua. Na hiyo ya 3 nilichukua nikiwa on my way kupunguza safari, ndio nipate mahali inaweza panda hata na kitu kama 30 bob nifike kwa site. So ile harakati natembea huyo anapiga. Sasa ni around saa 1 na kitu ka receive. Wewe ni aje, kwani unaweza hama na utuambi ama utaki tujue mahali una stay? Kama unaweza kuhama tena na confirm hivi simu nione kama ni mimi napigiwa. Uko sure ni mimi ama ni nani unapigia? Ni wewe. Si of course Unakuita of course. Yeah, of course ni jina yangu ya nickname huku mtaani. Kuconfirm ni of course. Karibu ni faint. Anakuambia unahama. Na hata lori imeenda 10 minutes ago. Nikakumbuka niko na vitu vya seize vyangu mwenyewe zote na ni lori hizi zimeenda zote. Kamwambia sawa, kwanza nikakata nikadigest. Unajua bado natembea. Nilisweat mtu wangu. Unajaribu kupigia wife sasa? Napiga shiki. Nikajua penyewe. Na nilimwacha poa. Hata mko mmeage. Harakati natembea. Nikakumbuka naweza kuwa nimeachiwa manguo. Nikapigia neighbor tena. Sawa, umeconfirm sawa, enda kwa keja. Unichukulia hata kama ni tunguo tongu nimeachiwa hapo, uniekee. Cause kuna job na kimbiza huku. Ikivana naweza rudi kuzichukua. Kaniambia nipatie 5 minutes. Hata hiyo 5 haikuisha. Kapiga tena. Ni aje poa? Manze kitu umeachiwa hapa ni mtoi. Hakuna anything else. Mtoi wa 1 week. Na ameko kwa floor. Amefungwa hata venye tu alido zile, so unajua zile nguo za watoi zile za kuwaingiza ndani. Kuna hiyo inakaa kama kikapu hivi. Naingia ndani alafu nifungia hapa. Iko na hizi something hizi za kufungia hapa. Hiyo ndio alikuwa nayo, alafu na shawl. Mweka hapo na amemfunika hapo. Sasa alikuwa analia, alikuwa uzuri wa mtoi bora ameshiba. Ungemsikia kilia. Ukisikia analia, it is either ni njaa ama usingizi sasa inamsumbua. Lakini akishiba ama ako tu poa, hata kama ni usingizi na umpe maziwa, hiyo harakati anakunywa maziwa na analala. Bas. So hiyo ndio the luckiest thing nishaikuwa between me na wewe mtoi. Hata usiku kuamka ati analia. Ilikuwa ile time ya sapa, mimi nikikula nimpe maziwa, nimchange diapers, ana doze mpaka asubuhi. Next sasa nikupigia ule mama alikuwa anani-connect huko. Job. Kanaambia, "We, hiyo ni emergency. Mahali umefikia, geuka." Job ulikuwa umefika Kericho geuka tu rudi. Nikamwambia, fair nayo. Ile pesa niko nayo between and riches ni 100. Sijui utanisaidia hapo. Ati na unajua mama. Wacha nikope. Tajua venye itakuwa. Kaniambia hiyo 100 uko nayo, wewe panda nduthi rudi kwa main road. Kwa stage. Which I did. Kabageni mpaka Finje. Ndio nibaki hata na Finje at least ya chai. Tukiwa huko kwa barabara tukienda,
akanitumia ngiri 3. Niliona hii ni God. Nikakata gari thao, kabaki na thao 2. Kuja nikaconnect mbio. Yaani nilikuwa na wish tu hiyo basi nikiona imesimama tamani tu niende mimi mwenyewe nijidrive. Ushuke utembeange. Ama nijidrive. Si unajua basi naacho ikiguruma. Naenda hapo kwa dere, nafikiria naona nitajiletea tu kesi bure. Natulia. Dere kakuja, watu kaingia tena tukaendelea safari. Nilikuwa naomba tu isisimame. Ufike tu upatane na mtoto wako. Kufika tao, hiyo time Uber zilikuwa zimeanza. 3 tena. Inaenda kiokota. Natamani tu nishuke niambie udere anibebe kwa mgongo tukimbie. Jisa ndiye ananiwestia time. Yenyewe kufika pata mtu huyo ako cool. Tunapata ameshikilia eneo boy alienda kanunua mnyonyi. Patia maziwa na huita Big Sapo. Unaweza confirm mtoto alikuwa ameachwa for how long between the time mamake alimwacha na time neighbor alimchukua? Peke yake for how long? Siko sure lakini kienda sana ni 1 hour. Okay. By the time mimi nachukua simu ilikuwa ishapita 1 hour. So inachezea hapo roughly but haifiki 2 hours. So 1 hour tu tuseme. So ukafika kupata nini? Kafika nikapata mtoi lakini fika usiku. Kapata mtoi. Kwa ametulia amekunywa maziwa yake. Ukimwangalia hivi macho ikutane ana smile. Boys pia ako tu hapo ametulia. So ikawa lazima juu keja yake ndogo. Tulikuwa single. Demu yake naye pia alikuwa amemtembelea. So ikawa kachukua mtoi. Karudi kwa hiyo keja yangu na iangalia hivi. So ndio nimembeba hivi. Naenda bedroom 1 kuna kitu. Bedroom 2 kuna kitu. Ndio huku kuko empty. Nyumba tu inanifanyia hivi. Sikuwa na otherwise. Nyumba ingekuwa inaweza ongea, ingenililia. Kwenda kitchen na mbeba mpaka mende. Nyumba imeng'ara. Ameosha. Nikakumbuka ule dem akiniambia ule dem mwingine alimwambia ati hapo unafagianga mpaka nyumba, unaweza rogwa na hiyo uchafu. Unaweza pelekwa mganga ujipate tena umerudi. So aling'arisha nyumba. Akaenda na hiyo maji chafu. Nasema ni sawa. Hiyo wakati wote atajaribu kupiga simu. Nikipiga shiki na text arudishi. So kaenda kachukua zile nguo mzee hizo nafikiri alisahau. Zilikuwa kwa ile paper bag ya kitambo ile nylon ile kubwa ilikuwa around mbao kile kiayelo kikubwa. Nguo zenye hazitumiki zilikuwa zinawekwa hapo, zinahamiwa kwa wall in case na travel naenda Ocha ama malimali ya kikamu anapewa. Lakini sasa mimi nilikuwa naona heri nipeleke wase wa Ocha mabro. Juu si mzee ati ile tu imechange rangi kidogo. Naona hii siwezi kuwa presentable naye. Napelekea wale mabro wa ushago. So zilikuwa zimehang. I think hakuangalia juu. Otherwise angebeba. So hizo ndio ziliniokoa. Nikachukua kadhaa nikatandika chini. Kalaza mtoi. Kalala hapo kando. Morning ikafika. Yo day sikula. Morning Sunday. Katafuta maziwa hapo. Packet 2. Moja yangu, moja mkidi. Nikaendea neighbor. Ndio hakuwa ameamka. Hata kama aliboeka nisamehe. Kana kabisha. Saidi sufuria na stove. Pike breakfast. Ndio muda iko poa. Kachukua stove na sufuria. Unataka sufuria ngapi? Kamwambia moja imetosha tu. Si chai. So first nikachemsha maziwa yote. Nikatoa mtoi. Yangu nilikuwa mbai kale kasachet ka sukari 5 bob na majani 5 10. Breakfast. Imetosha. So
50 bob. Breakfast ilikuwa nini? Jumaziwa nakumbuka nilibuy sijui ni 40 bob. Ile cheapest. 40 bob. Weka hapo kwa set. Breakfast. Nguvu imerudi. So kufikiria tena. What do you do next now? Hiyo siku sina plan ya kutoka ati kwenda job. So ni kufikiria. Niko na around 1500. Ule mama alinipea 3,000 kalipa 1,000 alafu hizi mami za juju. Nikafikiria kasema acha ninunue stove yangu. Na sufuria 2-3. Nianzie life hapo na kabesi juu ya mtoi. Kafanya hiyo pesa ilitoshea. Life day 1 ikaisha, day 2, day 3 kapigiwa simu niende kazi ya stima. Kafikiria mtoi. Nikakumbuka huwa akikunywa maziwa ana doze. Watu walikuwa wanafikiri nampe Piriton. Alikuwa akikunywa maziwa na doze throughout the day. So nilikuwa nampe maziwa. Uzuri wa boy alikuwa anafanya job yake kwa keja. Kwa so IT. Okay. So yeye alikuwa na ofisi yake ilikuwa keja yake. So nikilaza mtoi hapo naenda bishiu namwambia ni aje? Utakuwa unanichungulia huko Juu pale tunaishi wawili, hao wengine wanaishi huko juu. Utakuwa unanichungulia hapo. Alafu ukumbuke kuna ule madam. Lakini sasa wewe naye alikuwa mlevi. Usingemwachia. Na hapo ilikuwa kabla nijue yeye ndio mchochezi. So yeye alikuwa mlevi anytime anaenda. Kaona huyo siwezi tegemea cha ni deal na boy mwenzangu. Nilikuwa napata amemchukua ameenda naye huko. So wanatulia huko. Mimi nakuja naenda job nafanya naepa. Kitu saa 5 hivi narudi. Nachungulia tena nakimbia. Nilikuwa na mountain bike. So ilikuwa easier. 30 minutes imetosha. 15 kukuja, 15 kurudi. Na nikuchungulia. Nikipata ameamka maziwa. Hiyo ndio ilikuwa Piriton yake. Akishiba kasa. Nakimbia afanya job. Lunch time narudi. Hata skuli heri nirudi niangalia situation. Narudi job. Saa 10:30 hivi tumetoka. Nakuja sasa tena life inaanza. Usiku anaamka kufeed? Usiku sasa mimi nikikuja nikianza upishi zangu. Harufu inamwamsha. Kanaanza kulia. Nikape maziwa kataki. Kanataka ile harufu menini. Tulianza kula food na mtoi akiwa hiyo around 2.5 weeks. Food yake ya kwanza ilikuwa gani? Si sembe. Wow. Tulipika sembe na kanyama hapo na kasukuma. Ukamix na maziwa? Sembe tu hivyo dry. Naifanya inakuwa soft, ile fine kabisa uji. Na hiyo soup. Nampena spoon hapo. Kana enjoy. Tukaendelea. Kuna hii mwili imeanza kuja. Kumbe life ni poa. Naona hata photos kalikuwa kama jaza kujaza. Hii something hii kitovu. Sinakuwa na kitu kama pegs hivi. Kalitoka. Haikuwa imefall ukiachiwa. Kakatoka nikavalisha nguo. Ilibidi nipigie sizi. Wewe kitu imetoka hii. Nini hii? Naweza leta madhara kaniambia hizi. Imekauka hiyo inatoka, uwe inatoka. Imbaki aje hapo kidonda ama? Kumwambia iko poa. Inakaa ile kidonda imeheal. Ati bas. Mtu yashakuwa mkubwa. Kusikia hivyo nabambika. Tunafanya kazi nzuri. Jusiza amefanya hii mambo ya medical hii. So hiyo time alikuwa amepelekwa. Hiyo time alikuwa amepelekwa Migori. Lakini sasa yako huko Coast. So ilikuwa anything nikifeel ka change kwa mtu yeye ndio napigia. Mpaka leo tu. Feel ka change pigia niambia umeenda mahali kwa chemist ama kwa OC. Get in. Alafu uzuri wa mtu yeye aje kwa msik. Ni grace. Isipokuwa tu in case a change climate. Tukienda kama western hivi jisiwezi muacha. Tukirudi lazima imuaffect. Hata mimi mwenyewe affect. So huwa tunagonjeka once.
tunaenda hosi. Yanapewa za watoi, mimi napewa za watu wazima. Tunapona, life tena inaendelea. Wakati huu wote ni una struggle na mtoto. Hauoni kama ni important kutafuta mtu akusaidie? Ama mbona hukutafuta mtu akusaidie kulelea? At first lazima uoga. Okay. Ikuwe engaged. Unaona tu hata nikileta dem si mtoi wake anaweza fanya anything. Nataki. So nataka kwanza mtoi grow, but nimejaribu. Kwanza naanza na mboch. Chukua mboch hata kama si wa kukaa. Ule anamchukua waende washinde naye kwake. So nafika mahali, mimi nimeenda safari nikijua mtoi yako poa. Nikirudi napata mtoi yako peke yake. Because mi time yangu ya kurudi wa semi. Unataka kuona vile situation. Naweza rudi hata saa 5 usiku nikiexpect amechukua mtoi wako naye huko. Nikirudi napata mtoi yako peke yake. Maybe anacheza na tools zake hizi ni toys. Hajadoze. Ama nimpate usingizi memlemea amedoze tu hapo. Joto huyu wa free ana doze anyway. Ama nipate aliruka kwa bed yake. Juu nilitry mtoto wangu tangu niachiwe yako tuna bed yake. So anajua tu in bed yake. Isipokuwa mimi mtu mwingine akidoza hapa analia. So ilikuwa in case nimepata mbochi wa kukaa hapo ilikuwa shida. Lazima mimi mwenyewe ni mbembeleze huyu adoze, ni mbembeleze nimweke kando yake nimwambie doze na auntie na come hapo ndio atulie. Alafu mimi naenda shughuli zangu. So napata mtu kama huyo anakaa kama wiki 2, sijui anaona nini anaepa. Na akiepa happy free anajilipa. Pata mbeba kati hivi kama niko after kunihamisha juu sitaki mtu ya boeke na nunua kale kati hivi kadogo. Pata kameenda. Kama niko na laptop hapo imeenda. Yaani tu vitu tu wenye hata hatuna maana. So hizi situations zinafanya unapunguza trust yako na watu. Napunguza trust na madem. Hata si watu madem. Siwezi ita boys anichungie mtoi. So automatically ni dem. Survive hivyo. Huyu akinibeba nakaa tena. So kuna mama pia nishaipata alikuwa mzuri. Alikuwa hapa neighbor. Flat hapa. Hapo. Alikuwa mzuri. Huyo saa ndio nilikaa naye for long. Alikuwa miezi almost half a year. Wow. So huyo alikuwa akichukua mtoi sina wasi. Niambia yeye amelea kuna watoto wakubwa, anaelewa story ya watoto. So anachukua mtoi, naenda naye anapika. So ilikuwa inabidi namwachia do. Mshahara yake ya food. So anapika, anapaka, ananiletea. So mimi nakuja tu na dishi na kudoze. Sinajua mtoi yako safe. Kesho yake anapata nimeacha hapo do. Naenda mimi si mchoyo kwa do. Naziacha tu. Ile kidogo niko naye. Naacha mimi mwenyewe nitembee huko empty pocket. Lakini ile kidogo niko naye naacha. Na kama sijaacha naenda na hustle na tuma. Hiyo ndio system yangu. So tulikaa na mpaka ikapata tena dem mwingine date hii corona ndio ikamleta. Akamove in. Na nile tu tena mimi ndio namwambia. Tukiendelea hivyo wakafunga kila place. Sikawa yeye ako tu kwa keja. Kwa niishi somewhere huko Ngwaro. Saidia 200 niende buy food. Saidia sijui kiateka amekam bla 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 bla. Kaona si badala hiyo yote kwangu kuko free. So you just come tusukume maisha pamoja. Sasa at this point unamwambia uko na mtoto? Hii yote ashajua yote. Kuna mtu wenu niachiwa bla bla bla. Sorry, watu wenu ni baraka. Mimi natamani wangu. So naweza mchukua wangu. So hiyo wakati anakuja tena namchukua. Unajua tena anapunguza job ya umma.
anamchukua anaenda huko na spend kitu juu hiyo time ako ameanza chuo, na spend 1 week. Sasa inakuwa huyu mama hana job, lakini Tunguu anakuja nafua, mimi namsukumia tu pesa yake. Tena ndio pia mimi nikule juu sina yote imekuja na pike msukume pia. Sasa anapika food ya watu wawili. Life inaendelea till we akakuja sasa ka move in na ni corona ililetea wife. Tukaspend tumekaa 1.5 years. Unaweza sema hiyo moving in tutaita relationship ama marriage, ilikuwaje vile mlimoving? Ilikuwa smooth. Alikuwa anatritaje mtoto wako? Ulikuwa comfortable lakini? Comfortable till when mtu alianza chuo. So hiyo kwanza chuo life kawa tupoa. Sijui alichange aje. Hii mambo ya kuamka ndio ileta shida. Na si ati anaamka ile mapema 7:30. Ndio prepare mtoi by 8 aingie shule. Sijui usingizi ndio ilikuwa mob. Ikuwa idol. Unajua ukiwa idol unalala sana. Unalala unaamka saa 7. Juu una place ya kwenda ama cha kufanya. Akaona ni kama anasumbuliwa. Kulingana na opinion yangu. Mimi nilikuwa naona ni kama namsumbua. Ni kuamsha mtoisi wake nini. So mimi niligundua wakati siko mtoi aende shule. Wacha. Na fees namaliza huko. Unajua ni pesa naweza afford. Sio chapa mob, ni around 6,800. So hiyo naweza afford, naweza hustle throughout the week na tumana. So hii harakati ya safari zangu naweza toka either saa 10 asubuhi niende nishinde huko nirudi usiku. Hapo sitajua kama mtu yeye alienda chuo mazi. Juu nitakuja maybe mtu yeye amedoze. Sitamuuliza kama jana na bado ni mdogo akumbukangi ya jana. Hata ukimuuliza jana ulienda shule? Na ni Sunday. Nilienda shule ukasoma nini? A, E, I, O. So hapo ilikuwa ngumu mimi kujua. But my neighbors, hata huyo mama niambia, na mtu hii tangu ninyang'anye mtu aendangi shule. Kwa nini? Na mama yake uniambia amepeleka mtu hii. Aendangi. Alafu anagongwa. So siku na believe till siku moja nikakutana mtu hii. Hiyo siku nilitoka 3 nikaenda nikapelekana airport. Kukuja hii kona hii hapa nje. Kuipiga tu hivi ndio niingize gari hapa na kutana mtoi. Ana nose bleed. Hiyo nose bleed ameoshwa, lakini sasa unajua mtu akinose bleed hata akiosha kuna hii maji ukuji na hanga hapa pamoja na damu. Kutana mtoi macho red. Nini? Nimegongwa. Na nani? Unajua sana anaogopa kunionyesha. Ananifanyia. Juu amesimama nyuma yake. Na hiyo kukutana na yeye alitokea ile design ya ni kama amesukumwa. Ni kama nini? Tembea. Walikuwa wanampeleka wapi? Shule. Nikamuuliza, hadi hiyo kona sikuimaliza, nilisimamisha tu gari hapo. Kuangalia mtu huyu uko sawa. Lakini sasa naona damu ikikam. Panguza. Nikaitisha explanation ya huyo. Kaniambia sijui nilimfanya tu hivi akajigonga. Mtoto na miaka ngapi? Hiyo silikuwa last year. 3 years. Alikuwa 3 years. Ati sasa kwa nini ukumfanya hivyo? Hata kama hujamgonga ndio umemsukuma nose bleed. Mbona? Ati alikuwa anavaa pole pole. Mtoto wa 3 years anajivalisha nguo pole pole. Sasa kulingana na yeye anafaa avae kijeshi. Kamwambia mimi
wakati huo niko hapa, mimi mwenyewe ndio mvalisha. Ushaisikia nikigombana na mtu hii? Ushaisikia nimemgonga ama ushaiona nimemgonga? Juu mimi mtu hii sijaigonga, hata sijai uliaje kigongo. Kitu ilikuuma. Ili ni hurt. Hiyo siku nikaona tu imeharibika tu mara mbili. Airport huku. So nilishinda kwa keja, sina moods. Nikimwona nazidi kujam. Sasa naona badala ya kuleta stress, heri nitoke. Nilienda nikashinda tu hapo kwa market. Ndachukua soda hapo na kaa tu. Nikakutana na neighbor mwingine akaniambia, ni boda. Nimekutana fellow amegongwa pale mpaka nikamhurumia. Nikamwambia hata mimi nilikutana na yeye, nikapatana na nosebleed. Hata huko shule sijua kwa aje. Sasa ikabidi mimi mwenyewe nimuende. Nikapata ako tupo hata amesahau. Ndio zuri watu hao wanasahau haraka. Nikamchukua nikamleta, nikambea snack, akakula, kafanya homework, nikamtuma nje kucheza. So huyo ako tu pale, fanya tu mambo yake. Kisa unaona trust imeisha. Sasa ikawa stress inanikula zaidi nikitravel. Nikienda kama Western, nikirudi simwambii. So hapo expect. Na ni expect. So mostly nilikuwa nikirudi nakutana mtoi kwa nyumba. Na fees najua nimemaliza. Fees yenyewe kumbe niligundua jana, juzi ndio nilienda kwa shule. Hazikuwa zinaenda. Mimi naacha do apeleke afikishe. Anafika kwa kona pala na anamwambia, enda. Do zinakuliwa. Kona, hapa noma. So hiyo niligundua after amejitoa. So chenye kiliniuma zaidi na mpaka hata wakati alitoka siku feel hiyo absence yake ni si after nimegundua mtu yeye andangi shule wakati siko, nikaandika mama fulani juu huyu alihama. Na kwenye alihamia nifaa. Sababu kujua hizi kuwa anatoka huko anakuja kuamsha mtu yeye ni. So nikapata mama fulani hapa chini. Through a friend. Kamtuma kwangu. Nikamwambia kama uko sawa anza kazi saa hii, lakini mtu yeye ameenda shule. So anza kazi na kufua, kulikuwa na tungua hapo. Unajua amedoze. Yeye anasikia tu tukiongea huko. Nikamwambia mimi issue yangu hapa ni mtoto. So wewe umekuja hapa kimtoto. Na maybe kukiwa na nguo ndio utaosha. Si hapo obvious atafua mpaka za mtoi. So wakati nileta huyu mama ikawa issue tena. Kamuliza wewe mwenyewe kuamka ni shida. Si wache niandikane hapa. Mtoi hakuwa anaenda shule. Mostly kama siko ndio shida iko. Kakubali. Mama anafanya tu kazi yake, akipata tu nguo anafagia, anaosha, anaenda. So kuna sato nilipeleka na kunaitwaje huku hii boda ya TZ na Oloitoktok. Kapelekana huko. Tulitoka hapa saa 10. Kufika huko ilikuwa around saa 5 hivi na kitu. Juu tulikuwa na mastopovers. Tumekaa hivi unaona Mount Kilimanjaro. Hapo hivi. Kukaa Swale kitambo wafanye mambo yao walikuwa wanapeleka mahari. Kitambo wafanye mambo yao ilikuwa asubuhi. Na ni Wakamba. So mambo yao yanafanyika usiku. Tukatoka huko around saa 4 asubuhi. Kufika huko tunaona tena ni jioni. Swali la kwanza tu kukutana mtoi kameboeka hapa hivi. Umekula? Unajua mimi nikifika harufu peke yake tu inanionyesha. Lakini na kufika kuko tu hivi tu. Umekula? Wewe mbona hamjapika hapa? Suliandika ule mama kwa sababu ya huyu fellow. Suende uite huyu mama apikie fellow. Oh my gosh. Imagine. Hujakosea mtu, umemwacha vizuri. Umemwacha mpaka pesa ya food.
hata kama sijaacha namtumia. Juu nakumbuka nilimtumia thao nikiwa huko. Natuma hivyo hazifanyi kazi ya yenye inafaa. Ilibidi tu niende ninunue takeaway. Tukakula, tukadozi. Unajua simnyimi. Nunua tu. Kachukua share yangu na fellow anaitwa Felix. Na akachukua yake akaenda kwa room, si tukakulia. Akadunga venye udunga kilala. Najua venye udunga. Unajua ni mtu wa kuzurura kwa kitanda. Sasa yeye udunga ile baridi simuingie. Akadoz, mimi karuka huko nikadoz. Niliamshwa 6:30. Kuna customer wangu, neighbor somewhere, lakini si neighbor vile, lakini but somewhere hapa chini. Nimpeleke hii eyesight kwa hapa Loresho, hii Lions eyesight. Ndio alikuwa anafaa kufika by 7. So sio ni kuharakisha. Kumdrop hivi nikafungua job nikapata request ya airport. Nikapelekana. So huyu ananicall kuconfirm mal niko. Unajua sasa mimi niko Vinocent. Sasa poa. Uko? Unakam breakfast? Lakini kwa airport but nitakam later around saa 4 hivi. Kumbe ananipima. Which I made, nilikam saa 4. Kapak gari. Lakini hiyo design mlango ilikuwa imefungwa nikashindwa. Hapo kuna mtu kweli? Kufungua. Kulikuwa na microwave hapo. Hiyo kwanza match tu venye land tu hapo nikaona kuna change. Nikajua hapa kuna kitu funny. Venye tu hiyo microwave haikuwa. Nikajua tu hapa lazima. Alafu venye maneibu niangalia nikipita. Nikajua hapa kuna kitu. Nikaenda huko nikapata huko sasa ndio kila kitu imeenda. Vyombo, gas. Wow. Kupiga shiki. The second time. So hii TV ilimshinda cause ni mzito. Alafu kuitoa pale juu ni process. So hiyo ndio iliokoka. Alafu hizi zingine alispoil. So hakuwa na haja kitu imespoil. Akasema sawa tu. Kwenda kuulizia maneiba ati, kwani hamko mmesikizana? Sasa mtu akwambia hivyo si unaachana tu naye. Na ulikuwa ukijua kwenye anatoka mjunge? Ocha najua. Nilipigia tu mama yake nikamwambia msichana wako amefanya hivi na hivi na hivi. So weka ukijua siko na yeye. Kanambia sawa, sina otherwise. Sijui mmekosania nini? Kamwambia hata mimi nilimuuliza tu mambo ya mtoto. Mbona kuli? Akaniambia ati nimeandika mtu sababu ya mtoto. So huyo mtu ndiye anafaa kupikia mtoto. So akasema sawa, mimi sina otherwise. Lakini wacha nimpigie nisikie venye anasema. Naye kupigia huko yana bonga tu story yake. Ati mimi nimempiga, simfanya nini. Kamuuliza kwani nilikuwa nampiga through osmosis. Ile vita ya kipepo ile. Kamwambia huyu nilimwacha akiwa poa. Hadi akanipigia nikiwa airport, akaniuliza kama nakuja breakfast, nikamwambia nakuja. Nikamwambia niko na bills za kunini, account yako iko na kitu. Kuna wakati ATM yake ilipotea, nikateka advantage ni save na huko. So ndio tusizitoe. Yeye alikuwa anajua kuna do lakini hajui ni ngapi. Na mimi najua nimetuma do but nimesahau ni ngapi. Lakini akosi kambao hivi. Cause nilikuwa natuma 500, 1000 na ni almost daily. Wow. Nikamwambia kuna bill nataka ni clear ya keja. Sikuwa nimelipa keja na nilikuwa na arrears. Kumwambia
Nakuja after breakfast twende kwa bank. Ebu Google uangalie the nearest bank. Akasema sawa. Akapiga tena ati anaona the nearest iko Ruaka Cooperative. Ati na kama twende to withdraw kwa counter. Hata kama watatukule hiyo pesa na kulangu kwa counter ni sawa. Kasikizana ikakuwa ni sawa. Kumbe watu wanapark. Kumbe hata nasikia alikuwa na mtu, ni mimi ndio sikuwa najua. Imagine watu wa area wanajua alikuwa na mtu hapa kwa soko. Ako na kagari ka white. Oh my God. Kafupi. Kipara. Mimi sina habari. So hii kukasirishwa yote ilikuwa ndio apate chance. Kagari ndio kalikuja kakabeba. Hadi ati kuna neighbor alikuja kuchungulia hapa, alitolewa mbio ati alikutana tu na macho ya mwanaume hivi akikunja mattress. Ati akaenda tu. Wow. Nakuja nauliza maneighbor, si mtu piga simu. Piga simu, ati sina namba yako. Nikampe huyu mwenye nilikuwa naambia, namuuliza hivyo, mbona ungepiga simu? Cause mimi nilikuwa nikikosa huyu kwa simu, napigia bwana huyo. Huyo ampigie bwana yake, bibi yake, akuje aniulize kuna nini simu haiendi through. No. Mbona ukufanya hivyo? Upigie bwana yako na yeye anipigie juu bwana yake ako na namba yako. Ati mimi niliogopa. Naogopa nini? Atakufanya nini? Sasa ameenda. Furahini basi. Sasa mlibakiwa na mtoto wako? Na chongo tu mtoi. Maisha ikakuaje? So maisha ndio hiyo, unaona venye tunaendelea. Naamka unatayarisha, unampeleka. Naamka namtayarisha, lakini sasa bado naendelea na huyu mama. Okay. So that's why hata jana nilikuwa job usiku. Mama anamchukua, wanaenda naye kwake. Kama niko nakuja, kama yuko shule tunashinda naye hapa. Na life inaendelea. Lakini saa juu ya kijob inabidi wakae na huyu mama. Somewhere tu hapa chini. Nikuulize, other than electric engineering, hiyo job unafanya electric, kuna hiyo job unashinda ukisema unaenda ukidrop. Ni mtu amekupatia gari ufanye saa ile, ama ulipataje hiyo gari? Hiyo gari ni ya rafiki yangu, tulipatana kwa app, Uber app. Okay. Uber app wako na section ya vehicle market. Ukienda pale, kama wewe ni driver, unaenda upande wa partners. Wameka magari yao hapo, lakini hawana madere. Okay. So unaenda pale, una click mmoja. Ni kama tu FB. Unaenda kwa ya mtu, page ya mtu, unaangalia profile yake. Ukiona mpo, unatuma request. Na accept hiyo pande nyingine, mnaendelea hivyo. Unapata mpaka mmeoana. Lakini sasa hii ya magari, nayo una click hapo, unapata contact zake. It is either utume SMS, it is either umpigie, it is either WhatsApp, ni choice yako. Na mimi nilikuwa naenda direct kupiga. Uko sawa? Umfanya muda gani? Nimefanya kwa muda, lakini si gari yenye hati yangu tu naishi nayo. Nilikuwa nafanya gari ya squad. Na nilikuwa natumia account ya ule mwingine. So hivyo bora nipate unga. Niko na mtu ina lea. Okay. So yangu nayo hatutasumbuana. Kamwambia trust me. Hata ningekuwa tuna uwezo ningenunua yangu, lakini sasa since sina, naomba tufanye kazi pamoja. Ukiona kuna nini mbaya, mimi si mbaya, nitarudisha gari yako, roho safi, tuachane. Naambia sawa. Uko wapi? Nikamueleza. Ati okay. Uko na parking safe. Kamwambia hiyo niachie. Kaniambia kujia gari. Nikupate wapi? Fedha. Nilikimbia. Opportunity. Mbio. Hata niliacha mtu yeye akicheza hapa. Juu nilikuwa najua naenda nirudi. Niliacha mtu yeye akicheza. Kaingia matatu. Kaenda. Kufika kampata.
Tukaongea hapo, akaniambia gari ndio hii. Akaniwekea mafuta. Hii ni ya kwanza nayo. So leo sikulipishi. Wow. Kesho sikulipishi. Juu ilikuwa Friday. So Friday, Saturday, Sunday ilikuwa yangu. Tunaanza kazi Monday. Nataka 15 by then ilikuwa 1700 daily. So wewe kwenye utaenda chenye utafanyia gari, mimi nataka 1700. Ukigongwa unapiga simu na niambia. Service ni yangu. Uangalie service, ikifika unanipigia na kutuma mahali. Sawa. Kachukua gari. Hiyo time tu tunaongea hivi, request kaingia. Request ya kwanza kwa account yangu. Kabeba mama. Kaenda, naona na wewe naona 0 trips. Kwani hii kazi umefanya kwa muda gani? Kamwambia ndio naanza. Ati wow, na venye unapeleka poa hata mtu hawezi jua. Okay. Hata simwambii nishaifanya. Trip ilikuwa 200, akanipea 500 tip. Wow, kumbe hii ndio life. Hey. Gari ya kwanza niligongwa nikiwa hapa Westlands. Nikapigia mwenyewe. Kaniambia peleka garage mahali fulani. Alafu uchukue kuna ingine hapo. Okay. Kachukua job inaendelea. Sasa hiyo nilichukua ndo nilikaa nayo. Okay. Sana, like 2 years. Bado ndio uko nayo mpaka sasa. So wakati unja some interest. So ikawa pia namtafutia madere. Akichukua gari mpya namtafutia dere. So hii ikaanza kunisumbua ingine. Niambia wewe ni mtu wangu, gari haifai kuwa inakusumbua hivi kila wakati unanililia hapa hivi. Akanunua mpya, kanipatia ndio hii. Ndio bado nasukumana nayo. Na every day bado unamrushia kitu. Since corona ingie, tukasikizana at least akwe lenient. So from 1700 nampe 13. Okay. Ndio so corona kasumbua, alafu najua si wote tena wamerudi job mpaka saa hii. Sasa zingine kunaweza kuwa tough kidogo. Kwa sasa naweza kuwa nimepata hiyo at least 2k. Naona kutoa 1300 kumtumia na sina mafuta na sina kitu kwa nyumba. Na kanyagia. Naeka gari mafuta, tuseme 1000 na baki na 1000. So hii 1000 ndio itanishikilia. Kesho ni hustle. So nadaiwa how much? 2600. Lazima nitume. Isi accumulate. So napata tena niko na 3,000. Natoa 26, natuma na baki na 4. Na life inaendelea mpaka leo. Mtoto asubuhi unaamka unamtayarisha. Anaenda shule saa ngapi? At least saa 2 mpate shule. Okay. Lakini wanafaa kufika na 45 hapo, saa 7:45. Ni jioni, nani anamkujia? Jioni kanajileta. Anajua. But since umama kwa involved, alafu kama siko around, anamwendea juu ya kuvuka barabara. Ni risky kwanza siku hizi. Lakini kama anakuja pa direct, avuki barabara. Pitia tu kando kuja na change. Anajua kuchange. Homework ndio kujifanyia bado. So lazima kungoje. Kuja tunafanya, tunakula. Na life inasukuma tu. Hii situation umepitia imeaffect vile una picture marriage in future na maybe a future stepmom, ama unaona kama si kila mtu ni mbaya, unaweza patiana chance nyingine ya love ya marriage? Unajua sawa shaniogopesha. To take time, but finally lazima kuna mtu tu nitachukua. Huwa kuna signs unaangalia, maybe uone vile na bond na mtoto, ama what makes you think huyu ako sawa, huyu si sawa? Unaangalia nini sana? Unajua demo akiona target anaweza fanya anything. Aswa akitaka place ya kutulia. Kama huyu kwanza alikuwa poa. Hadi watu walikuwa wanafikiri ni mama yake real. Hadi wakakuja wakafanana.
So watu walikuwa wanajua ni mamake real. So kila kitu wanafanya pamoja, kienda place wanaenda pamoja till tu venye tu alianza shule, hapo ndio akaanza. Alafu I think wakati tena huyu mtu akakuwa involved mwenye kagari. Oh yeah. Unaona sasa ilikuwa inabidi either nipige chenga tujue venye tunaacha mtoi, juu mtoi sasa ilikuwa anamharibia mission zake, maybe meangukia kupelekwa out ama maybe We, sasa kwa ule mtu amesikia story yako na maybe angetaka kukusupport we na mtoto wako ama mawaidha, maoni, anything, unaweza pena namba mtu ajue atakufikiaje, ama pia kama anataka kupatia job. Job sahi mimi kuandikwa kuandikwa zi nilikuwa naomba nikiachana na hii gari niko na yangu. Okay. That's why nime-maintain huyo mtu mmoja. Watu wakangi na partner mmoja. Unachoka na partner, unatafuta gari ingine, unapeana fake excuse, mnaendelea, unakosania huko katikati, unatafuta mwingine hivyo. Lakini mimi nimejaribu ku-maintain. Huyu nimekaa naye 5 years sasa. Ama kama ni kidogo 3. Ananibadilishia tu gari in case nianze kulalamika. Nikilalamika aone nimezidi, ananitafutia gari. So nilikuwa naomba nikipata tu unajua chenye nimeshindwa kupata kitu 100k niende niweke mahali hii gari inaweza jilipa. 100 200 nitegemea nimeangukia Gari type gani. So the bigger the car, the more the deposit. Naweza jilipia. Ama nikipata ile yangu tu nipate hiyo cash. Cash tu, gari ndio hii. Utalea mtoto. Hata nampeleka international school. Okay, huyu ndio Felix Mumbo. Ndio since 2 weeks. Niliachiwa till hapa mali yuko. It's a big boy. Kungangana tu ndio kuna challenges za hiyo kumwacha peke yake. Narudi amelala. Hata kuna siku alinifurahisha. Nilienda nikashikwa. Kuachiliwa. Walinikula bondi ya 10k. Kuachiliwa ilikuwa jioni. Unajua nilimwacha akidoze. So nilifanya usiku. Nikashikwa around saa 9 asubuhi. By the time nishughulike nipate hiyo 10k yenye bro namshukuru sana alinitumia, ilikuwa jioni. So huyu unjua amelala hapa peke yake, ameshinda peke yake. Hiyo time bado alikuwa mdogo, angeza beba stool. Kwa mfunza kupanda hiyo stool anafungua natoka. Alishinda hivyo, akalala hivyo. So nilimpata amerudi tena kulala usiku sasa hiyo. Nikamwamsha, nikapika, kukula. Nikamwambia so mimi ndio naenda kulala. Yeye unajua alinijibu aje? Na mimi ndio nimeamka. We. Boy. Mimi ndio nimeamka. So ikabidi nimpe vitu vyake vya kuchezea, mimi nikaenda kulala. Alicheza akachoka, nilimpata tu asubuhi kwa bed. Akotupwa. Choka na lala. So tukaendelea hivyo, akaingia shule ndio huyu. Nampeleka, naamka asubuhi namtayarisha. Nampeleka, anaingia shule, na ngoja saa 9. Namchukua, tunatoka. Mbaya kasnack hivi. Akijibamba hivi. Mimi naye najipanga na kazi zangu huku tujue venye tunakula sapa. Ni kweli. Alafu unapika ni napika after sapa ndio homework. Ama sapa ikiiva homework inaendelea. Juu yake si mob. Na maisha ndio hii. Dream yako ya huyu mtoto ni gani? Maisha poa.
Unataka kuwa nani akigrow? Akigrow. Ama anakata kwa nani? Tabia tu yake. Unajua ukiwa na mtoto unaweza jua. Una kuna ufundi mob. Like father like son. Mi akiwa engineer. Outa mind. Sita mind. Ingine ijilete tu baadaye. Ndio pia mtu akigrow zina change. Pewa Kenya namba wa kusupport vile wataweza. Namba ni 0723 984 974. Itatoa jina gani? Levis Shisia Mumbo. M-Pesa saa zingine uchange. Kwa Levis Mumbo, Levis Mumbo Shisia, Levis Shisia Mumbo, but zote ni zangu. Okay. Sawa. Si tunashukuru sana. Karibuni. Na unafanya kazi nzuri, uendelee kulea huyo mtoto tu kwa njia inayofaa. Mi naomba hata international school nikipata chance. Mara hiyo ndio kupe motivation. Yes. Huko najua atakuwa mkubwa. Sawa. Nashukuru sana. Na hiyo in case niwe sasa situmii mtu pesa ati ndio ni maintain gari yake. Hiyo pesa ya kutumia huyo na save ya kupeleka mtu shule poa. Ndio ombi langu kubwa. That's good. You're a good dad na uendelee na hiyo moyo wa kulea mtoto wako bila hata kutaka kutegemea watu wengine. Na umemtoa mbali from 1 week. Sasa mtoto ako 4 years. 5 sasa. Anaelekea 5 hata. Kufika August. Anaingia 5 years. That's good. So keep up the good work. Amen. And may God bless you and expand your territories na upate fruits za hard work yako. Amen. Tuombe Mungu, tuachie Mungu sasa. Amen. This has been Levis Shisia's story. I have been your host, Yvonne Kawira, and until next time, bye-bye.